السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم الحمد لله نمشكر من يسمونه سبحانه وتعالى أمبايا متجالية كوزة فسالي سنة يجمع تكيوة تاريخ 26 mwezi wa 5 mwaka 2023 tukiwa katika teritwari ya Nyiragongo grupe ya Rusayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kustali sala hii na Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu hii. Allahumma amin. Zangu Islam naingia katika Islam ndio jumuiya ya kwanza hii, na najua mambo ni mazito, lakini inshallah Mungu akiwezesha tuweza kutafuta namna ya kuweza kutafuta mwalimu aweze kuja kuwasomesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuweze malizia mkutano kuweza kushukuru Sheikh de Grufema wa eneo ya Rusayo kuweza kutupatia nafasi kabisa kuweza kufanya mkutano muhadhara muda wa siku tatu, muda wa siku nne, na leo tena ni safari ya kwanza tunafanya Ijumaa katika eneo yake hii. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amwongoze katika dini yake. Allahumma amin. Amina. Lakini pia tunashukuru viongozi wote wa eneo hii ya Roman Catholic, nikianza kwa Katoliki, nikianza kwa Katoliki wa padiri kwa sesio kubwa sana tulipoalilia, naona wengine wamechelewa wanaanza kuja kusali, lakini tunamaliza na mtakusanii pia tutangazia hapa kwamba tutasali leo Ijumaa hapa, lakini tukasahau kuambia saha. Ijumaa ndio siku ya sabato yetu sisi Waislamu kama unavyoelewa wa Kristo. Sasa tukasahau kuwatangaza kwamba ni Tuesday kuanzia 11:30 tukutane hapa. Labda wengine wamechelewa kwa sababu wanaingia katika Islam, sio hawa tu pekee yake, ni wengi sana. Pengine wamechelewa kama vile wameweza kuja nyuma, wamechelewa hawakujua muda. Kwa hiyo Ijumaa yetu tunakuwa tunasali ni Tuesday France. Maana Tuesday just tayari mnakuwa mko fasi kwenye nyumba ya ibada. Kwa hiyo mtakusanya kwa ile pesa ambayo tulifanya juzi yake tutakuwatangazia saha. Kwa hiyo tunashukuru watu wa padiri ambao wametupatia uwanja katika kosesi yao kubwa. Wametupatia siku ile ya muhadhara tukakuja mkutano, na leo wametupatia siku ya kuweza kusala, na ndio ibada ya kwanza inafanyika katika eneo hii kwa Waislamu wote ambao wamejia katika Uislamu. Leo pia wapadiri hatuwezi shida kuwashukuru, na muendelee kutusaidia. Ikiwa itafika Ijumaa ingine hatujapata pesa ya kusalia, kila tunakuja kuwaomba tutasali tena hapa hapa inshallah kama tunakosa pesa ya kusalia. Kwa hiyo tuwashukuru viongozi wetu wa serikali hasa nchi yetu ya Kongo, Mwenyezi Mungu atupe usalama na baraka. Pia tunaomba Waislamu wa Waislamu viongozi sijui watumiko Waislamu, hata waongozi wa komiko, kila Muislamu yote tajiri, kwa sababu kila siku tunalalamika sana Waislamu watasali namna gani. Tunafanya kazi lakini mwalimu akuja kuwasomesha watu ndio bado tunakwama kabisa. Tunazidi kuwalilia Waislamu, watakuona video hii, muwasaidie hao watu wa eneo ya Rusayo. Mimi sina uwezo kuweza kuwakamilisha kila kitu ambacho kinahitajika, kwa muone video hii na mwezi kutoa pesa zenu tupate mahala pa kuweza kufanyizia ibada inshallah. Itakuwa ni sadakatul jariya biidhnillah wa bilaufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.